About Branchi imekuwa very long story. According to me, either maybe walikuwa wametry kuongea nyuma tendo kuelewa. Unajua ukisikia misunderstanding yao ilianza during burial arrangement. Naweza mbetu babati ali overstay kama alijua character yao, familia ni watu wako very ungrateful na watu ambao washukuru. Immediately after the burial ange hand over kila kitu kwa watu na aondoke, kwa sababu yeye tayari kumbe alikuwa anafinyika na hako anasema. Mimi na feel atukupatia family their own space, we go through everything, unaona? Sisi ndio maybe anamoon kaburi ya chere msink vile nakai kai fit. Na tumesema sasa hizo zuri, there's an open file. We'll go and see the legal lawyer to follow up this thing. As much as maybe we were making fun of that woman, remember she's a ni mama ambaye amepitia divorce, ni mama ambaye amepoteza wasichana wake wawili, amepoteza mjukuu wake. Jamani, before kuja mtukane pale u comment, kumbuka pia ni mama ambaye amepitia lot kwa maisha yake. So according to you, who is lying and who is telling the truth? Yeah, about Branchire imekuwa very long story. Chira imekuwa kwa face ya watu in different time. Alikuwa kwa wale marafiki wake wa campus, kuna wale ambao walijua Chira after Chira mebile time yake akisema akipia na like a eyewitness wa barabara accident. From then akakuja akashikwa, akabill new audience, akakuja tena ile time akapatana na Nyako, akabill new audience, akakuja Tamiaza pia ndo akakuja tena akakosana na watu pia na wa Kenya, then akakuja akapass. So Chira basically mimi nilimjua after the incident yake ya kupeana eyewitness ya barabara ile accident ilifanyika pale Nakuru place inaitwa Ngata. So kutoka hapo ndo pale online akakuwa na follow, ka follow pia tukaanza kwenda anga live kidogo kidogo hapo. Ndio hadi ile siku akakuja akashikwa na Aziad. So Aziad walikuwa na misunderstandings na Chira. And you guys remember what happened. So kutoka hapo Azad akona maybe ni vyema kufungulia maybe Chira mastaka. And that's now maybe nearly come through maybe in hand sana kwa Chira alikuwa ameshikwa. So I use my platform tukaambia wase Chira ameshikwa kwenda hivi hivi na hivi, and people were like wengine walikuwa like chini ya afungwe, afunguliwe mastaka, aende kwa jela alan, wengine wakasema pana tumsaidie atoke, this guy is a young guy, he can make his life better. Now the few of us then you will believe I did my part, nilimsaidia tukatafuta lawyer hivyo tukachanga cash bill kaja. And then my role kwa Chira time ilikuwa wakati wa ilikuwa during that moment yenye I nili sign on behalf, I was the next of kin kwa kesi yake. So every moment after atoke, most of the time that tuko tunapata naye maybe time tunaenda kotini maybe once in a while lunch. The last time tulikuwa na I think there was this time period kwa tumetoka I think kotini tukaenda tuka birthday yake pia. Tukaenda pale Jivanji, kulikuwa na street kids hapo, tukaenda tuka buy food, tukawapeleke hapo. It was a very nice moment. Yeah, then kutoka hapo the next time I'm in text ni I think alikuwa mpoteza namba yangu. Akanyambia Obida nebun text give me your number like to ndakupigia. So kutoka hapo sikusikia, it was like I think on a Wednesday or on a Thursday. Then he passed on a Friday morning. So we were looking forward to go continue on Monday because ile kesi yake bado ilikuwa inaendelea. Yeah, so kutoka hapo bila kafariki, watu wakaambiwa, watu wako na believe that Chira amepass. Wengine wakaenda city mortuary ndo wakapatikana huko, kukakuwa na lot of stories, the eyewitness. Wale eyewitness wenye walimwona kwa club, first club, wakapiga picha nao. Kwa kuja nao party ya theory, it was an accident cause place alikuwa amefariki na that club yenye alikuwa ametoka si mbali. Yeah, then kutoka hapo akaelekea hadi kwa nini tukatoka hapo kwa accident theory, then kukuja na story ya wengine wakasema maybe Chira aliwawa. So then there was this another witness ambaye alikuja akasema ndo alimpatia lift kwa bodaboda, then akatry kucross. So mpaka leo my intention first of all ilikuwa ku find at least justice for Chira, maybe also to kuambia tu wa Kenya what might happen. At least hata kama itakuwa 70% ama 80% true, at least wa Kenya wakuwe na clue maybe nini za kweli apenia boys. So that was my intention. Then kutoka hapo mazishi kupangwa, mazishi ilienda vizuri.
Then after mazishi tukaelekea tukatoka hapo tukaenda hadi kwa nao mambo na sijui kwa kuna hizo concerns zikaanza ku arise na ndo tumefikia mpaka leo. So concerning maybe Chira's maybe update maybe yake ya trying to know what happened, kuna ile simu I think yake ilikuwa nasikia mara simu ilipotea. Mara ilipatikana kwa police station, so kuza inasaidia sana kwa uchunguzi. So actually mimi I was waiting for a month ishe ndo at least to follow up to jue maybe what nini ni za kweli huwa Chira. Najua kuna wale watu ambao walikuwa interested in doing this and yeah, people have different opinion. Wengine wanasema huo Chira ni kama aliwawa, wengine ni accident, but maybe according maybe kwa wale wasio mnawatch hapo, from the theories mmesikia, sorry mmesikia hapo, maybe mtu anaweza comment asema according to you na feel maybe nini liwa Chira. So so far ni hatujapata any response, but very soon I think I'll do a follow up on that because it doesn't take me anything. And the family pia ilipeana right so, yeah, to anyone ambaye kuna interest na hii case angetaka kufuatilia wafuatilie tu, eventually maybe ukweli inaweza kuja kujulikana ama isipojulikana at least watu watakuwa wame make efforts. The other thing that ilikuwa imefanyika pia since Chira pasa, na unajuzi kulikuwa pia na wale wazee walienda kufanya cleansing. Yeah, kuna wale like Kikuyu elders walienda pale wakafanya cleansing, wakaomba, wakamwaga mwaga maji nini nje ya geti ya shosho wa Chira. Yeah, nilileta concern kwa pia those elders walikuwa mbeba mabanners wakiandika maybe say not LGBTQ nina nini, wanasema vitu wenye waliona siku ya burial. Wajeona vitu kama hizo. So sijui maybe wale ambao mna watch ama wale ambao mli attend burial, do you think that the mourners ama the friend of Chira walichoma ama walikosea wapi? And was it right for the maybe elders to cleanse, and especially maybe the Kikuyus, maybe they can share with us more because maybe si hatukuweza kuelewa sana, but I think if it was for the good intention ilikuwa iko sawa. So the other thing that will come up ni like kaburi ya Chira missing. Pia watu wamekuja na theories mingi, wanasikia upande wa western walio wanasema kaburi kisink, sijui marehemu anataka chai. Wengine wanasema kwa kisi kaburi kisink ni kama kaburi imevutwa ime imeibiwa. So but according to me I think the last time na nilienda huko kulikuwa kunanyesha sana, na mimi nasema tu maybe ni mvua tu ilituma kaburi kasink, but I think we have to do something on that graveyard because vile nakaa ikai fit. So now henceforth kukakuja tukaendelea hivyo mpaka now when Shosho called me, Shosho Chira, I think it was almost the last time I met with her tulikuwa City Mortuary tukaongea kidogo. Kutoka City Mortuary tukaenda KU, hata KU sa KU then then Shosho Chira the last time nimemwona ni ile pia kwa graveyard penye Chira alizikwa kwa mbali ile kumsalamia tu kuwave. Yeah. So kutoka hapo ni until the next time when she called me and akasema if I can create time maybe nazaenda tuongee, maybe nimpatie updates the case, nimexplain what's happening because walikuwa na claim pia kuna vitu kama simu za Chira after time alishikwa, kuna simu yake ilichukuliwa, kulikuwa na bado kama nguo zake hizo small things zenye kushikwa maybe kwa sale mtu anachanga. So akauliza how they can go about it, na pia maybe how kwenda kuclear maybe pia pale kotini kozi ya cash bail. So I went tukaongea kidogo and then I came back home. So until that moment wakati alinicall to from random ya job done and nimefila sijai rudishia TikTokers shukrani. Maybe if it is possible there are some things that ningependa kuongea ama niambie wa Kenya asante. So mimi nikasema mimi ndakuja, alikuwa anataka ku alikuwa anataka kuingia TikTok before but she was advised na watu that asingeingia TikTok. No. Wale wenye walikuwa close na yeye because mimi Shosho hatujawahi ongea naye until yote alinicall tu, hatujawahi atipigana. Hakuwa na namba yangu, hata I think ni the uncle alinipa namba yangu. So nikamuliza Shosho, why not ufungue TikTok yako? Unasema nilijaribu kuambia, wakasema si vizuri ama wakuonelea ama wakupendelea niko on TikTok. No. Yeah, so I don't know mbona walikata Shosho kwa TikTok. Kwa that ingekuwa much better. Some things maybe zingetoka kwa mdomo yake through her own platform. No. Ingekuwa iko poa sana. Na ingeweka kila mtu ona safer zone. So what happens ni Shosho ni hiyo time akakall, then akaanza asanteni sana wale ambao mliochio live. Na Shosho pia alikuwa maybe na alikuwa ni kama kuna vitu ambazo zilikuwa zimemfinya kidogo. Because after kusema asanti, her only questions ilikuwa tu like
mbona Kenya mliniachia madeni kwa hii mazishi, kwa nikashangaa where all this thing coming from. So ndo leta ka explain juu kuna magari hazikulipwa, alikuwa anapigiwa simu alipwe, na yeye alikuwa amesikia maybe at kila kitu imelipwa. So yeah, that was a concern, and I think I'll just express to how the process went, and the good things in the comment section, and the people they were asking questions. Wale guest walikuwa hapo pia, they had their own questions, unaona. So socially ji express, na yeye alisema what she was going through, and apparently kumbe hata mimi nasema kama si Shosho kukuja kuongea, kumbe hata Wakenya wamejua vitu mingi about Shosho. Wakenya wameweza kujua maybe the other maybe side of her, ama really what transpired. Because what I'd like to say ni the people that they were organizing ama they were cheering this, I think ingekuwa they had enough time kueleza Kenya saizi pe tumefikia hapa hivi, na we are going through, even though Shosho anatupeleka, ingekuwa very easy. Because maybe I think after Shosho amekuja kureact, hivyo ndo pia wamekuja kurespond, tuliambiwa hivi, alikuwa anataka hivi, alikuwa anataka vitu expensive, nini nini. So mimi I think the best advice ni so mimi personally sina shida na Babati. Mi actually ni Shosho mwenyewe alikuja akasema the things, na according to me either maybe walikuwa wametry kuongea nyuma tent wako leo. Ukisikia misunderstanding yao ilianza during barrel arrangement, unaona, haikukuja sisi time watu wanaonekana kama time Obidandela amepata Shosho platform ndio hizo vitu zimetokea, unaona. So and mimi the only truth naweza sema ni me, I just want to stand for the truth. Ni nazambia tu Babati ali overstay, kama alijua character yao, familia ni watu wako very ungrateful, na watu ambao washukuru. Immediately after the burial ange hand over kila kitu kwa watu na aondoke, kwa yeye tayari kumbe alikuwa anafinyika na hako anasema that this was the experience that I was going through. So but it's never too late. Shosho kama maybe yako na jusizi wa kichanga wakienda kwa mabanga, hatu kukuwa hapo, mimi sijui access ya Shosho, sijui anything about Babati, maybe anaweza kuwa na clue. It is never too late, and the good thing that they can do, hao wenyewe wanaenda tu wakae chini waongeleshane, waambiane hapo ulinikosea hapo. Juu ni kama hiyo kitu iliisha kama watu wamekosana. Hata ukisikiza the phone calls that zilikuwa zinachezwa nini na nini, like kulikuwa na disappointment at sometimes, kulikuwa maybe na the way the family maybe wanted the burial to be conducted, and there's a way that maybe Babati alikuwa na feel this is how we are supposed to manage this fund, unaona. At the end of the day tungesema this is a public fund, so that you who was right, ni mwenye alikuwa anachangia Shosho Wachira ama ni the organizer, unaona. And tukikatu emotions kando na ukweli kando, mimi I think the best thing ikikuwa ni even before Chira ziko ama after Shosho ziko, wange hand over tu kila kitu. Juu kama Babati alikuwa ame notice family were ungrateful ama there were some things about the Shosho was hiding, angeambia watu mapema, nimejiondoa ama na nyamaze ama nimetoka kwa this family because of this and this. So saizi I think we are not supposed to bring more damage or harm. The good thing ni ukweli, tuleta stand for truth and justice. For them hawa kisaidiana walikuwa pamoja. Mimi hata mimi sijui hata Shosho ni kama amenyeka kwa ngori zingine, but mimi I don't have any personal differences na Babati. Yeah, na kama maybe ana feel maybe ati nilikosea kupata Shosho platform, I'm sorry, but maybe that through that platform maybe Wakenya wameona maybe the other side of Shosho nye, maybe watu wangai kuja kuona, unaona. So ni tulifanya hizi vitu for Chira, na ikiwezekana hata even from leo, whatever we want to do is that how to wenyewe wanaweza kaa chini waende waelezane, kama maybe kulikuwa na committing iko very much easy, and even involving the committee kusema or to defend ama kusema sisi tulipanga hapa tukashughulika hapa na hapa, but yetu angeza jitoa kwa hiyo story. Mimi pia like the only thing that niko na shughulika tu familia ni ku clear kesi ya Chira, and pia the grand mali aliambia watu live on TikTok, like whoever is interested to know what happened to Chira, maybe washughulika watuambie. So sijui wa Kenya, what do you think, history ya Chira tuachane nao, is justice for Chira, should we stop all these things, should we let the boy rest, ama tuchunguze kidogo tujue what might have happened. Unajua sasa hizi vimefika, ni wamesema Chira mambo yake imekuwa na lot of things, imekuwa na lot of debate, kuna ni kama siasa, kuna wenye na support, kuna wenye wa support. So me don't think that's the best thing, but mimi najua ingekuwa much better kama watu wa Kenya wangekuwa tuna clue. Hata kama ilikuwa ni accident alipata accident, tujue ni accident alipata, we know what we are supposed to do from that. Kama maybe watu wanasema that Chira anaweza kuwa aliuawa, kama ni hivyo, kama kuna wale ambao ni eyewitness,
wanaweza kuja maybe we open a file, DCI wachunguze hizo maneno, unaona. But for now mimi upande the accountability and everything, because mimi wakaenda kufanya hizo shop, mimi hata vitu mingi nilikuwa nimekuja kusikilia hapo live, sijui nguo zilikuwa hivi, yeye alikuwa anataka nyumba kiasi fulani, alikuwa anataka sijui tank, sijui anataka kuweka sijui flash na maji ya dasani. Ona sasa vitu kama hizo ni vitu zenyewe, we are not supposed to hear these things right now. And kuliko wa watu wangeenda wachukiane zaidi, the good thing ni if this thing it was on public, and public waliona it's for our best interest, ama interest ya chira alisema shosho yake anataka tu ondoe nyumba to bedroom for the shosho and the cousin. If tumesema that baba chira pia alikuwa nani na wala watoto kuna baba, mbona chira akiwa live ajayo wa mention? Maybe she was appreciating shosho more, because hatujui maybe unless baba chira pia kuja uliza alikuwa api kwa maisha chira, and I think shosho pia she can answer more on that. So guys, we need to put shosho on a safe zone. Whatever maybe she said, me remember alishukuru wa Kenya, maybe yukushukure kukua enough. So I think the best thing ni shosho pia, she needs her own platform to come and explain herself, and maybe to give Kenya shukurani to, maybe saizi kuna some things zinasema kumusu, na let us not judge her, let us protect our grandmothers, let us respect women, na yeah, maybe I'll feel maybe kuna right, because maybe pesa ilikuwa inachangishwa for Chira, but yeye ndo alikuwa custodian. Maybe kuna vile alikuwa na feel, because sisi mnasema msaidia shosho, mbona sina control la hii pesa ambayo mnanichangia, unaona. So ni it is never too late for watu to reconcile and to clarify place maybe kuna misunderstanding, because of support and after hii mazishi tena watu wabaki wengine wamekosana, wengine wanachukiana, and I believe that kama itaweza kuwa possible shosho the committee watu tuwaite tu kando kikao wa solve it once and for all. Yeah, maybe do you think it was right for shosho kwenda katika mitandao ya kijamii kusema mambo mengine ambayo labda nitasema ni ya siri, ama labda angetafuta tu, nilisikia akimtaja babati, labda angemtafuta tu aweze kuongea, ama unaonaje? I think maybe ndo shosho amua kuja kusema tu maybe kuna mali alifinyika. It seems maybe she tried to air out those things, but hakuwa nasikika. So maybe she was trying to come and maybe kuuliza tu wa Kenya kunaendaje. You may think hata nikisikiza kuna ile audio babati alicheza akasema, oh unajua hii this is a public fund, we can freeze this money. Maybe sasa shosho alikuja akashanga kama this is a public fund, maybe akuja pia uliza wale ambao mlinichangia, mbona pia na niliachiwa madeni ambazo sikuwa naelewa. Ndio hata kusikiza wale ambao watu wakeka tu chuki na siasa kando, na tuseme tu kweli, ukisikiza story ya watu wawili hizi, hii kukosana ilianza kitambo sana. The moment time sijui kwenda kwa nguo kulikuwa na misunderstanding, sijui time ya bado kama kuja kulipa watu nini na nini, kama kuna kitu ilikuwa inaendelea ile wiki tu shosho azikuja tu one day na aseme this is how I was feeling. Bwana babati pia amesema alikuwa anapelekwa hivi na hivi, ataleta watu na anaambiwa hivi, shosho anakataa kutoka nini, kumaanisha hao watu ilifika moment that wako wana agree. And the best thing ni wangeita even close family members na close friends to Chira, hata simi lazima hata ningekuwa hapo, waambie mimi according to me, kuna vile tuna plan vitu tufanye hivi na hivi, ama tu the best options, the best thing vile ingekuwa kwa hiyo family. If babateli notice kuna a lot of things in this family, immediately tu after angeita tu publicly, the way that people will contribute publicly, angekuja sema public, mimi guys have delivered, hata kama ni kwa police station ama maybe ni through a lawyer, I've handled everything to her in public. Najua saizi vitu ni kama like there was supposed to be a continuation ya sijui mambo na renovation tena kupanga, maybe shosho kwa anataka kufanyiwa hivyo. And ukisikiza shosho yeye kulingana naye ni maybe alikuwa according to her, ni kama from that live ambayo alikuwa anambia watu, ni kama maybe kuforceiwa, maybe kukuja kuambiwa like afanye renovation with their 5 million, maybe alikuwa anafeel why should I do a 5 million thing na mimi ndabaki tena ni kule nini, sina biashara, unaona. So I think vitu kama hizi pia wange consider maybe pia public opinion, na ingekuwa hata kama si public opinion, just maybe a small committee wakuja wa solve this thing. No. Okay, you've mentioned shosho akikupigia she told you she wasn't okay. Na mkena mkahapa conversation. Asha akakukua okay. She just called me like aniaje kuja kama naweza pitia home. Hebu kuja unieleze, jisa jepe alikuwa mgonjwa, singa mambia tupatane town. Shosho baitha amekuwa mgonjwa after Ibaro ya Chira. That woman she has been sick and I just hope she is under right medication. And mimi na feel, sisi ndo maybe anamuona. Unaona, kwa hiyo time na feel sisi hatukumpea enough time kumuona.
after mazishi, vacation, yeah. It was good for her even to go and relax then and then. Mm-hmm. But I mean, I feel atukupatia family their own space, we'll go through everything, no? Mm-hmm. So, amekuwa mgonjwa, na karikuwezi, kwa zipi amekuwa rainy season. Si, akanyambe kama unazafika nyumbani, we kuja. Mini kona, she's an old woman, and for respect yake, nikasema, let me just go there. Mm-hmm. Unaona? So mimi nilienda na sikuwa na maneno mengine yote, whatever, tukaongea kidogo, nikakula pale lunch, and then I came back home. So kutoka hapo, shosho ndo, hiyo siku akasema kutemea kusalimia wa Kenya. And you know, these Kenyans ndo watu ambao walitaka sana kudeep things what happened. Because maybe watu na uzuri ni comment section, watu kenda kwa hiyo live, walikuuliza maswali, na the guest ambao walikuwa hapo. So if you guys maybe mnafeel, maybe that was a wrong platform for shosho to come and talk. Watu hiki tumekuja, wengine wamesema ubidan ulifanya poa, at least tumesikiza both side of the story. Wengine wanasema that hiki kitu angeenda wa solve nyuma ya camera. So mimi according to me, mimi na feel Shomanya alikuwa anataka kusalimia watu. Mimi hata story zake za kuja kusema alikosea hapa hapa na hapa, siku haja zitakuja hapo. Hata actually from that live kuna vitu mingi alikuwa anataka kuongea, hata leo nikasema hey, it's now time to go and rest. Unaona? So the good thing ama the best thing ni these people. Hawa wenyewe wanajua mahali penye walikuwa na misunderstandings. Mimi bila kukua, shoshona wabatia wenyewe, kama mimi kulikuwa na family nini na nini. The best thing ni wange have a final meeting ya kufunga everything. Kama mimi kuna mahali walikoseana, waomba ni msamaha. Sa place imefika ni kama, a lot of things that, una vitu mingi zikuwa zinakuja kuhappen. Unaona? So, personally, mimi my focus itabaki tu kwa justice for Chira. So, Shosho came out, she spoke her truth, Ababati came out, he spoke his truth. So according to you, who is lying and who is telling the truth? I think both of them ni naweza sema like ukweli iko katikati yao na Mungu. Hao wenyewe ndo wanajua ukweli wao. So maybe this thing it was conducted with the emotions, to come is a lot of expectations. But hao wanajua ukweli yao. Si tu najua pia hiyo kiangalizi wa Kenya. The same watu wana comment, people always have different opinions. Unaona? Kuna wenye wana support Shosho, kuna wenye wana support Babati, unaona? So hao wenyewe tu wanajua penye kweli iko. Na the good thing ni if kama Babati alimsaidia at this certain point, Shosho pia alikuwa there maybe to handle out, to manage the thing that was completed for her. The best thing about mambo na pesa na accountability, I think ni both of them wanaweza kujua tu wake chini wote waambiane, mimi hapo nilikosea, hapo nilikosea. If maybe they will come and maybe reconcile, maybe wakuje wa if maybe people feel like Shosho should come and apologize kwa public, aseme mambo yake. If you maybe kama Babati alikuwa na anything to say, yeah, itakuwa much better kuja tu pamoja waongee. Obidan, umesema uliweza kufika kwake Shosho. Yeah. Mm. Kuna mambo yamekuwa yanasemekana kwenye mitandao kwamba Shosho amepata mshikaji. Mm. Sijui unaweza semaje. Nilisikia Shosho atakamtona mtu wa kutu. Kona kabente. Nimesikia Shosho anatolewa kutu, so I will not confirm that, but mimi nazambia tu watu pia Shosho ni warembo, pia ni letu ni warembo wa zamani. But also Shosho pia wana deserve kupendo, wana deserve kuhagiwa. They need to feel loved, they need to feel warm, they need to kupelekwa hata kwa sala na waunde. And actually this is mimi nimefikiria bidha, I need to start a foundation ya kusupport Mashosho. Because watu wamesema bidhani kama anapenda Mashosho sana. I think sisi kwanza msimu wa baridi hata nafaa vitu. I think my main focus ni kwa maybe kuwapelekea blankets, kuwapelekea chakula. Wale ambao wananyeshewa ndani, at least tupende Washosho wetu. As much as maybe that woman, maybe mtukana, mtasema mambo mengi kumuhusu, she's a human being. Na maybe kama mna feel alikosa, ama everyone deserves a second chance, akuna mtu ambaye maybe ni mkamilifu. So, Shosho pia tusimtukane tena sana. The good thing ni ask for these people wote wapatane pamoja. They have maybe a neutral chairman waongee mambo wao. Wakiamua watamaliza vitu nyuma tent wamalize. Wakiamua maybe they will want to update the public, this is the way forward, tumeacha hapa na hapa, well and good. Mm. Yeah. Lakini kitu ambayo inaumiza wa Kenya sana mioyo, sio Shosho kuwa na mpenzi, ila tu anasema hizo pesa ni zao. Huyu Benten ni kama anakula hizo pesa. Of course pia ajua utatoa pia na ajua kukula mtu. Ajua pia una expect na mtu akae na mtu tena alale njaa. Unajua sasa
Na ni speculation, tuwajua Kenya pia, wa Kenya sasa washatoka kwa accountability, hizi wamegea sasa chashowe kuna Ben 10. Najua Kenya supenda kitu kuongelelea sana, so, ni, as much as maybe we were making fun of that woman, remember she's a, ni mama ambaye amepitia divorce, ni mama ambaye amepoteza wasichana wake wawili, amepoteza mjukuu wake jamani. Before kuja umtukane pale ucomment, kumbuka pia ni mama ambaye amepitia lot kwa maisha yake. And I think the best thing inaweza kuwa sana if this woman anaweza kuja, aelezea watu maybe a small history about her life. Maybe some people will be able to relate with her. Yeah, I think watu wanadhani tu ni shosho.com, shosho manyanga, yeye ni nini. I think there's a past about her yenye watu hawajui. Yeah. Kwa hivyo, out of all this, tarajia nini kutoka kwako, manake tuliona ukisema unaenda kusimama na Shosh, kama ni kesi utaipeleka kotini, make sure kwamba amesaidika. Shosho, kesi mimi nilikuwa nikiongelelea, atajua Kenya wanapenda kuchanganya watu maneno. Mimi the only support ndampatia ni kufuatilia ile simu ya Chira. Of course hiyo simu pia sipo kwa chilia tu hivyo. Anaweza patia hata one of the cousin ama the niece, the nephews. Kulikuwa na mambo na cash bill kotini. Hiyo pesa pia anaweza amua pia maybe a give back hata someshe mtu yote ama hata abai chakula and a feed watu, unaona? We are not supposed to assume because pia watu wali sacrifice tukachanga. Pia ni kitu yenye inaweza saidia, inaweza we can give back to her. Sasa hivi kuna project ya kujenga. Yeah, at least ajisaidie pia nayo ama asaidie watu wengine akitaka. So alirequest anataka, so mimi siwezi kataa niseme ati sitamsaidia. Hiyo naenda kwa nikidanganya pia because if somebody reach me for my help, mimi I'm only there mambo na kesi tu. Kama ni ku follow up mambo na justice for Chira, that's what I want to do for now. Yeah. Okay, Truth Watchdog amekuwa kifuatilia hii kesi ya Chira. Yeah. Na kuna speculations that he was murdered na pia kuna accident. So according to you, una believe he was murdered or it was just an accident? Maybe from my follow up niliambia watu kenda saizi kwa video yangu kitambo. Mimi nilikuwa nimwambia watu that Chira, mimi according to mimi niliangalia barabara wapi, nikashika mimi nikambia watu inaweza kuwa ni accident hit and run. But Wakenya wakasema pana, we also have another contrary opinion that this boy alikuwa murdered. Na tumesema saizi uzuri there's an open file. We'll go and see the legal lawyer to follow up this thing. If maybe as long as Shosho the grandmother ambaye alikuwa amachiwa the responsibility ametupatia go ahead. I think even our focus should remain on that. Mambo yao ya pesa kujenga hata we're not even supposed to talk about it because penye watu kwa sananga penye mambo na pesa inatajwa tu, unaona? So I think we are not supposed to lose this focus and let us just stand on justice for Chira. Maybe in 1 minute as we wrap up this interview, one word to Baba T, to Shosh, and to all Kenyans. Maybe going to Baba T as amwambia, sorry if you feel like maybe kupatia Shosho platform to come and talk. If maybe uliambiwa that anything kunihusu, mimi nimesema pole sana. I have nothing personal against you. To Shosho pia, if you have anything to prove, remember that Shosho pia anamon, you are on a grieving period. Take your time to heal kwanza. Vitu zingine pia kuja waambie wa Kenya, maybe pia ukipata nguvu useme unataka kuambia wa Kenya kuelewa mambo. Kama some things that are necessary for your experience hapo kafanywa hivi na hivi. Let us focus on the main thing ni kuja wapatie wa Kenya shukrani and just come and clear your name. Kwa Wakenya wote sisi najua Kenya ni wako divided. Naona sasa kuna wenye wana support Baba T, wenye wana support Shosho. So but kwa Wakenya wote let us stand for the truth and justice. Wakati watu wako pamoja, wakiwa sawa watu waongee, na hakuna relationship ambayo watu wako sani. Baba na mama uko sana, mtoto na mama uko sana, ndugu kwa ndugu uko sana, neighbors uko sana, mafans uko sana online. Unaona, it's not like it's a death ama ati tumeua mtu. So Kenya pia as much as maybe we are picking sides, but let us go with facts and truth. And let us keep on praying for the family first of all. Let us pray for this grandmother, pray for Baba T. Me personally, I really appreciate what he did, the sacrifice that alichukua, na tia mambo alifanya everything. Mi mwenye na appreciate, unaona? So that is he appreciate. So sometimes pia nipo kuchukua advice ya watu, because the same Kenyans ambao watakusifu leo, no the same watakukashifu kesho, no the same pia watakusaliti kesho, the same way they'll not agree with you. And I believe that people, as much as people how much they love you, they will not agree with you in everything that you say or you do. Unaona? So tukwe tu watu wakupenda ukweli, tukwe watu wakupenda amani. And maybe Kenyans wanaweza comment hapo, what do you think is the way forward? Should they meet, waongee pamoja, wa discuss? If maybe there was a problem, wakuja on public, wasameane.
Maybe I'll leave that to you, maybe through the comment section hapo mnaweza sema what's the way forward na life has to move on. For now I think we just need kama tulisaidia Shosho na tulimsupport through Chira, let her be. Atete tumpatie kila kitu yake, hata kama ni kijiko ni sahani, tumpatie vitu zake zote. Yeye mwenyewe akiamua ataenda haribu ajenge nao, ni tujitoe pia kwa sababu vile inazidi kuendelea hivi, like we don't want to divide so many people at the end of the day. Yeah. Okay, maybe last one question. Simu ya Chira ilikuwa imepotea na ikasemekana ilipatikana. Yeah. Pengine na itasaidia kwa investigation. Pengine at the moment nani yako na simu ya Chira? Simu ya Chira mimi the last time niambiwa police station wanafanya uchunguzi, mara simu kadi ilikuwa imepotea, but mimi personally nimesema I want to take my time. Nataka niende huko at least naweza shughulika tu hiyo pande. And I think I was doing better on that lane. We just want to know the truth. Maybe kama useme ukipatikana kwenye kwa forensic lab, tutaweza kujua maybe ni what's the truth, like nani aliongea na yeye, kama kulikuwa na any M-Pesa transaction, if Chira had money, hiyo pesa ilikuwa transferred to which account ama to which number. Unaona vitu kama hizo. So na shosho zimekuja tu kama distraction, but Kenyans who are going forward very well and we are about to know the truth. Yeah, what happened to Chira? At least we just know. Hata kama mimi nimwambia watu, we cannot assume, maybe ilikuwa ni accident itandani ya kweli. Pengine pia watu wanasema pengine Chira alikuwa amewawa ama alifanywa mambo mbaya. We are not supposed to assume anything unless we're proven right or wrong through maybe the legal way. No. So tukwe tu patient kidogo. Na yeah, life has to move on. Pengine tukupata wapi kwa mtandao? Mtandao ni Obi Dandela on YouTube. Subscribe on YouTube at Obi Dandela, Instagram Obi Dandela, TikTok official Obi Dandela. And wale ambao maybe mko mkitaka pia services za beauty, kunyolewa, makucha, pia angalia Obi Dandela Baba Shop and Beauty Spa. Iko Fedha Embam. Then pia tuna offer pia classes. If you like to learn anything about beauty, maybe kama ni salon wa kunda makucha, dreadlocks, ukitaka kujifundisha pia kunyoa, at least we have professional here ambao wanaweza wa train. So maybe kuna mtu ambaye alifika form 4 na akuweza kulana ama kujifundisha some few skills, pia hapa tuna offer place for just an internship at a very small fee. So ukitaka kujifundisha anything about beauty, reach me out. Yeah. Thank you so much. Welcome.